Taasisi ya Jamiatul Akhlaqul Islamia JAI Zanzibar kwa kushirikiana na wahisani wamegawa sadaka ya nguo, mchele na zawadi kwa watoto wanaoishi katika shehia ya Kijini Kilwa, wilaya ya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja. Wakizungumza mara baada ya zoezi hilo, mwakilishi wa wahisani ndugu Ummul Aiman Hamis na mjumbe kutoka taasisi ya JAI Unguja Ukti Hamida Abbas wamesema lengo la sadaka hiyo ni kuwafariji wananchi, lakini bado kijiji hicho kinahitaji msaada zaidi. Tumekuja hapa kijiji cha Matemwe Kilwa, tumeleta sadaka yetu ndogo tuliojaliwa, tumepokelewa vizuri alhamdulillah, lakini bado Matemwe inahitaji msaada. Kwa yoyote atakayeweza kuleta msaada, sadaka zote zinatakiwa, lakini pia wana changamoto ya shule, madrasa, serikali. Tunawaomba muwaone, wanahitaji kituo cha afya, barabara kutoka hapa mpaka kufika mjini ni mbali sana. Kuna watoto, kuna watu wazima. Kwa hiyo serikali iwaone, itenge muda wao ije iwapitie. Sisi tupo hapa taasisi ya JAI Jamiatul Akhlaqul Islamia. Tumekuja hapa katika kijiji cha Matemwe ambacho wanaita Matemwe Kilwa. Na tumekuja kutoa sadaka ambayo Allah ametujalia kutufikishia na sisi tukafikishia wenzetu. Kwa hiyo tumekuja kuwaletea sadaka, lakini hali halisi hasa kijiji cha Matemwe Kilwa kinahitaji msaada wa hali ya nguvu. Kwa sababu hakuna shule, hakuna kituo cha afya, madrasa. Kwa hiyo hata watoto, na maana swala zima la kupata elimu kwao linakuwa ni dogo. Kwa inshallah kama ni serikali basi tunaomba ilete juhudi zake katika kijiji hichi inshallah. Kwa upande wake ndugu Hamdu Hamis akizungumza kwa niaba ya shehia hiyo ameshukuru taasisi ya JAI na wahisani kwa msaada huo na kuwaomba waendelee kuwasaidia kadri Allah atakavyowajalia. Alhamdulillah, tunashukuru sana, tumepata msaada mzuri tu mpaka sasa hivi alhamdulillah. Allah ajalie na waliokuja waje na tena. Mwenyezi Mungu tujalie, wajalie na uwezo mwingine zaidi, na kinachotusumbua zaidi katika kijiji chetu, barabara, kituo cha afya, sukuli na madrasa. Mwenyezi Mungu ajalie aikuzishe zaidi. Hicho kinachotusumbua katika kijiji chetu. Kilio chetu tumepeleka katika watu wazima, kwa watu wa juu, tumepeleka vilio vyetu, na katika kupeleka vilio vyetu mpaka sasa hivi bado hatujatengenezewa masuala ambayo tulikuwa tunahitaji. Mpaka sasa hivi tumepeleka maneno mengi tu, si mara moja wala mbili, na kwa miaka mingi mpaka sasa hivi bado hatujatekelezewa. Na ushauri wangu kwamba kwa vile tutengenezewe, kwa sababu kuna watoto mpaka sasa hivi wanakuwa watu wazima, na kwa vile wanakwenda kule skulini mbali, kituo cha afya kiko mbali, huku kina mama wajawazito tunawachukua kwa bodaboda, na kwa bodaboda huku ni mbali, na mama inawezekana ujauzito akafungukana njiani, na mtu wa bodaboda hajui kwamba amfanye nini. Kwa hiyo kwa kweli tunaomba kufanywa marekebisho, kupata njia yetu, kupata barabara ili gari za abiria zifike huku, wapate na wao masuala mazuri ya kujiendeleza. Nimefurahi sana kwa kuletewa huu msaada, na washukuru wote walioleta huu msaada, na Mwenyezi Mungu awajalie mafanikio bora na wazidi kutuletea zaidi msaada. Nashukuru sana, na Allah awajalie riziki njema yenye heri na wao, na waomba wazidi sana kutujalia kila la kheri. Zoezi hili ni sehemu ya juhudi za JAI za kuwasaidia walengwa mbalimbali nchini kufuata mafundisho ya Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kushirikiana kwa wema. Nikiripoti kutoka Kijini Kilwa, Nura Salum.